That there's no way a destiny killer can kill your destiny unless you permit. Bwana asifiwe. Ikiwa hautakuwa connected kwa neno la Mungu ama kwa Yesu, hata ukiwa na mna gani, hata ukitumiwa destiny helpers, bado yako itakufa. Kwa nini? Roho Mtakatifu is our destiny helper. And if you are not connected to the Holy Spirit, then the enemy penetrates through every corner of your body. Bwana asifiwe. Ana penetrate, anaingia kila mahali. Kwa hivyo ataondoa destiny helpers wote na utasalia na destiny killers. Bwana asifiwe. Who are the destiny killers? Ni wale ambao wanakufuruta chini usiendelee. Bwana asifiwe. Ni wale ambao wanaweka vikwazo katika kuenda katika njia za Mungu. Ni wale ambao hatima yako wanajua ni bright, wanaiweka giza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hawa destiny killers ni wewe mwenyewe uhuwapa nafasi. Amen. Unajua destiny killer mmoja, nipeane mfano. Hawezi kuyua kabla haujaipamiti. Bwana asifiwe. Lazima apitie kwako, maana hana njia nyingine. Atapitia kwako ili aweze kuiangamiza. Ana wewe hufanya nini? Amen. Hebu nitumie mfano tu wa kujitolea. Although si mfano mzuri. Destiny killer anajua wewe unapenda kujitolea, maana siri ya kujitolea huleta baraka. Bwana asifiwe. Anajua siri ya kutoa fungu la kumi yote itakufanya kuwa tajiri wa ndani na hata wa nje. Bwana asifiwe. Sasa yeye pia vile atafanya, atakuwa rafiki wako wa karibu. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine atakuuliza, yani leta kuruta besha hizo shiode. Bwana asifiwe. Unajua zamani kuna wakati ilikuwa mkifanya harambee ama contribution, unaona mtu anakuja hapa na kuningonezea, usitangaze. Usitangaze. Anaogopa destiny killers. Kwa sababu ashanongonezewa, sasa anajua ikitangazwa hawatarara. Wengine watadaivati maombi, waanze kuomba. Kwa hivyo anaogopa. Usiogope ndugu. Amen. Ikiwa uko connected, Bwana asifiwe. Itangaze na uambie adui zako, the destiny killers, hata mfanye nini na nini, sitawaacha maana hamtaniguza. Bwana asifiwe. Nimefunikwa na damu ya Yesu Kristo aliyeniita. Mahali ninaenda ninajua, ninachokifanya ninafahamu. Destiny killers hamwezi. Bwana asifiwe. Amen. Destiny killers wako hivyo. Lakini ukiwa connected, haufai kuogopa destiny killers. Bwana asifiwe. Now destiny killers, they are not connected to the Holy Spirit, but to the devil. They are co-workers with the Satan. Bwana asifiwe. Wanafanya huduma pamoja na shetani. Maana neno linasema, asiye kusanya pamoja na Bwana, anatawanya pamoja na shetani. Jina la Bwana lisifiwe. Tukaambiwa tudumu, we stay connected kila wakati. Na unapofanyia Mungu kazi, tumeambiwa usiwe na roho wa uoga, kuwa na roho wa ujasiri. Kwani mtu atakupeleka wapi? Tarekeide muriado wa Ngai todo ni urama kanane kwirutana na wira wa Ngai na tutigwetie ogwetetie ndu nathi kuhoya ni ciakure ni urama kando matikonete no aruta nyingire yonge kiaga kurutana ngwihinda ria kuri kinyeta ria Magufuli uguthi kwira Ngai ate uraregaga kumutungatira ni undu wa andu ni andu magwitite. Na nikio niyo na liatua the covenant dietigiraga. Na nikosha gagai muno todo diri daho ya goku besha. Hoya gaiguru. Mwadha ni ya rogo shuo. Na nye dimaka gaona kogero ni kweona ni ya todo deona na gia kwa vava. Hallelujah. Sijionyeshi kwa mtu. Maana ninajua alie niita na ninajua my destiny. Na I'm connected to him. Bwana asifiwe. Current inapitaga hivi ikienda binguni ikarudi hivi. Haiendagi opposite. Inaendaga vizuri. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Ninakumbuka mchungaji mmoja alinitembelea.
juzi tu na tukaongea kidogo, sijui nani alikuwa amempea habari yangu, akampea akakuja akaniambia ninataka tu kuongea na wewe kidogo. Tukaongea akaniambia natamani kuwa na imani kama yako. Nikamwambia nawe ukitamani mahali imani inatoka utapata, maana yeye anaye inua imani hana wivu. Bwana asifiwe. Usadiki tu. Amen. Na ilikuwa jambo ambayo ni rahisi tu na nikasahau. Akaja akanipigia simu. Kaniambia mchungaji uko wapi? Akaniambia niko tu hapa karibu. Bia nataka kuja kwako. Nikamwambia karibu, akakuja. Kaniambia nataka kwa imani uende uombe uwanja yangu nataka kujenga. Si wa dhehebu yetu mchungaji. Iko hapa nyuma, Baba Samueli nimpeleka. Nikaenda, nilitoka tu tukaenda na yeye. Niliambia tu Mungu kwa imani, maana ameamini na imani yangu aanze kujenga. Sasa hivi amesimamisha bima, anataka kuweka slab ya juu. Just 2 months. Bwana asifiwe. Kwa sababu if you are connected, you will be a destiny helper to those who God have chosen. Bwana asifiwe. Kwa nini unaogopa na Mungu amekuweka ukiwa kinara ama nuru? Jina la Bwana lisifiwe. Tutamani kukaa kama tumeunganishwa na Bwana, na adui wa destiny zetu hawatatuweza. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Sitapitisha hapo ili tuendelee mahali tuliachia Jumapili hiyo ingine iliyopita. Jumapili, watu ambaye wameandaliwa, those who have been equipped by God to help you reach your destiny, they are the destiny helpers. Tukaambiwa ya kwamba watu ambao ni destiny helpers, they will help you to fulfill your dreams and set goals. Number 3, tukaambiwa they are the people God has assigned to add value to your life and make your life meaningful. Ni watu tofauti sana. Na hebu nikuambie, wakitembea kwa barabara hawana chochote, hauwezi kujua. Amen. Bwana atusaidie sana. Amen. Kuna jamaa mmoja alikuwa jemedali wa vita, alikuwa anaitwa Naaman. Na walienda kule Israel, Jerusalem, kachukua mateka, na akaona kasichana kazuri akakapeleka kwake kakawa maid. Kwa hivyo maid, unaweza tarajia maid anaweza kukupea ushauri. Haro. Maid anaweza kuwa na ushauri. Lakini huyo maid akawa destiny helper ya Naaman. Bwana asifiwe. Ni watu ambao wameasainiwa, wameprogramiwa na Mungu. Wewe hauwezi jua. Lakini yeye ako pale kwa sababu ameasainiwa, amesetiwa na Mungu to be your destiny help. Atakufanya uset goals zako na ufikishe. Jina la Bwana lisifiwe. Na kwa sababu maid akiandikwa, akiajiriwa kama kwa uhuru hawezi kuwa maid, si ndio? Kwa uhuru kunaweza kuwa maid kweli? Kuna ma professional. Okay. Tuseme maid ameajiriwa. Ugohodhira ugoko. Kehodhira wa Samuel. Wa Samuel ena maid ni ali. Oka gukuria ciuria kana thiaga kuri ure mwandikite. Ndangihota guka gukuria. Wewe unafikiria anaweza kuja kukushauri? Si ni ngumu? Hata wewe mwenyewe unasema ni ngumu. Na hivi kwa hivyo akikuja kukushauri unamwambia na wewe unamejifanya nani wewe? Sitamuuliza hivyo tu. Haru. Kato tiriado. Toriado. Ni demwe dadiketo ni karathing'omwe. Na ni muru muno karathinga. Kabona ukiandiko ni mundu muiru to no mung'athanirie. Karathinga akuruma na nduramenya arauga atia. Amen. Na nilikuwa naendesha bulldozer. Na siku moja nilitaka kumuelezea kitu kuhusu mashini yake. Najua alinitukana vibaya sana, na akanitukana mama yangu. Yeah, na si ati ni mashini yangu, nataka kumpa advice kuhusu hiyo mashini.
Nilikuwa tu mtu wa mkono lakini Mungu akanisaidia nikaweza kujua kuipeleka na kufanya kazi. Sasa nilipofanya kazi nikaizoea, nilitaka kumshauri. Alinitukana sana. Na hiyo ilikuwa mwisho wangu kufanya kazi na yeye. Tulivuruana nilisikia vibaya sana. Hata kama nilikuwa mfupi na yeye ni mkubwa, lakini nichukua pipe wrench. Ile kubwa pipe wrench kubwa ya bulldozer inakaa hivi. Hata kuinua hivi ni ngumu. Amen. Hangekubali ushauri wangu. Bwana asifiwe. Sasa angalia jemedali brigadier general made mpaka kwa sababu hawezi kumconfront, anapitiaga huko akipeleka kachai kwa mke, ama anamsalimia anamwambia nimeleta chai, na kama bwana yangu angejua kule kwetu kuna mtu anaweza ponya yeye ukoma. Unajua anaogopa atatandikwa, si ndio? Anauoga. Little did they know she was the destiny helper wa huyu jemedali. Bwana asifiwe. Alikuwa pale akiwa mjakazi, akiwa slave, lakini akiwa Mungu amemprogram ukoma wa Naaman hautatoka kwa njia nyingine ila kupitia kwa yeye. Bwana asifiwe. Naaman huyo jamaa hangejua, alikuwa anaitwa Naaman. Hangejua kule Israeli kuna nabii wa Bwana. Lakini kupitia kwa mjakazi akaweza kujua. Hatima yako msaidizi wake atakaye kusaidia kuifikisha mahali ambapo unafaa kuifikisha ni yule ambaye unagandamiza, ambaye hauoni kama yeye ni kitu, ambaye haumhesabu. Haleluya. Ulionyara rito no thurito no leona gatata ngigutethia. Ndikuria ndumonago tutoboa otari mwega, onayo kamuroroko na totathiaga wega. In fact ona no ukorwo biashara ndahotaga. Na no agutethie biashara yaku irugame. No upuze ugio yuri ginya twake twaboga eiga gathirari. Riu arenda kunjira atia. But remember aliprogramiwa na Mungu ili uweze kutimiza. Hallelujah. Mungu atusaidie kutambua walio tayarishwa kwa sababu ya destiny yetu. Bwana asifiwe. Katika jina la Yesu. Kwa sababu ni lazima umjue. Bwana asifiwe. Na kumjua lazima uwe connected. Hallelujah. Kama yule mjakazi hakuwa connected na Mungu wa kwa Israeli, hangejua. Amen. Lakini kwa sababu huyu msichana ni mjakazi lakini ako mbali, but she was still connected kwa Mungu wa Israeli. Jina la Bwana lisifiwe. Wewe waweza kuwa destiny helper wa ndugu yako ama dada yako. Na unaweza kuwa destiny killer wa ndugu madada yako. Bwana asifiwe. It determines. Hallelujah. Tukisoma katika kitabu cha Yohana 1 aya 23 na 27. Katika kitabu cha Yohana, ni injili ya Yohana 1 mlango ni wa kwanza. Nitaenda kwa kasi kidogo maana nimerudi nyuma. Na inasema hivi. Kuanzia 23 hadi 27. Inasema hivi. Akasema, mimi nina sauti, mimi ni sauti ya mtu aliyenyikani. Inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyo nena nabii Isaia. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza, wakamwambia, "Mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Elia wala nabii yule?" Yohana akawajibu akisema, "Mimi nabatiza kwa maji. Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua. Ninyi ndiye yule ajaye nyuma yangu ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake." Hayo yalifanyika huko Bethania, ngambo ya Yordani, alikokuwako Yohana akibatiza. Jina la Bwana lisifiwe. Nataka uangalie the destiny helper
Yesu ni mwana wa Mungu, ni Mungu mwenyewe na amekuja. Lakini hawezi kujitengenezea njia. Jina la Bwana lisifiwe. Yohana katika maono yake na katika kiroho anamtambua Yesu. Katika maono yake na kiroho anamtambua Yesu. Lakini hata yeye hajui kwa uhakika. Amen. Na alipoanza kuhubiri alinena akasema, tengenezeni njia, maana ufalme wa Mungu ukaribu. Mafarisayo walisoma sheria na Biblia, walisoma Torati, na kitabu cha Isaia imenena kuhusu huyu Yesu. Wakatuma wafuasi wao, ulizeni yule mtu anakaa msituni, yeye ni Kristo, yeye ni Elia ama nabii yule. Kwa nini waliuliza maswali haya matatu? Maana Biblia katika Torati, wakati Elia alipoenda na mwili, ilijulikana atarudi. Na pia Kristo Masihi mwana wa Mungu alijulikana atakuja, si kuzaliwa, nataka ushike vizuri. Ilisemekana atakuja. Pia kuna nabii yule. Nabii yule alikuwa ni nani? Bwana asifiwe. Nani anaweza jua huyo nabii? Bwana asifiwe. Hiyo ni homework, utakuja kuniambia. Enda usome, utaniambia ni nabii gani. Kwa hivyo Yohana alipoulizwa akasema, mimi sio nabii huyo. Mimi ni sauti ya mtu anayepaza sauti nyikani, ambaye inasema tengenezeni njia. Bwana asifiwe. Na akasema, endeni muambie, mimi si stahili hata kufungua kamba za viatu. Yeye ambaye ninatengenezea njia. Yohana alikuwa the destiny helper wa Yesu, na alikuwa kazini yake. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nimwe jaragia galirika na maudu maige muno. Amen. Ketoti gana namo. Kwa hivyo wafarisayo wakashindwa. Sasa huyu ni nani? Akasema yeye ni sauti, na anatengeneza njia. Wakati aliposhikwa na kuwekwa ndani na Herod, maana alitaka kuuawa, akaanza kufikiria, sasa Yesu ameanza kuhubiri, ni miaka mingi imeenda, ili uweze kuona ni nini ninasema. Akatuma wafuasi wake, endeni sasa kwa huyo mumuulize kama ni yeye ama tuogoje mwingine. Kwa hivyo hata yeye alikuwa na shaka. Destiny helper wako hata yeye anakuwaga na shaka. Amen. Hajui, maana si yeye alijiprogram, he was programmed by a God for your help. Yeah, for our purpose. Alikuwa akusaidie, anisaidie. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Unajua mahali umekalia, hiyo kitu umekalia, utaamuka, utaiacha hapo, na Jumapili utaikuta hapo, utaikalia tena. Lakini kuna a destiny helper anayechukua kuirejesha mali na kaa na kuileta hivi ukute uikalie. Na wewe unakuja tu pole pole, umeweka mikono hivi, naenda church, na anaipanguza ya naenda church. There is a destiny helper. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Si Mungu akusaidia hata wewe uwe destiny helper wa mwenzako? Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Inawezekana. John akawa na shaka, akorojo ni Kristo uri guku ndirekate na rokete kuhuraje shino ya Roma yothe ithire tuwe una uhuru. Yule ametumana kwake naye ni kama kibogoyo eh? Wanafika wanamuuliza, ni wewe? John ametutuma, amewekwa gerezani. Najua walikamani wakijua ni yeye, wamwambie sasa umrescue, umsaidie. Naye mwenye anaambiwa badala ya anasikiliza, anaanza kuhubiri, hasemi ni yeye. Museme wana vite vivyete wanatembea, vipovu wanaona, enda mumwambie vile vile mumeona, ende ni mumwambie vile mumesikia. Hiyo iko jawabu? Ah, jamani, unijibu. Si hata wewe unaweza kosa kumwamini tena?
Yani unauliza mtu swali anaanza kuhubiri anakuambia enda useme vile umesikia. Hiyo ni jawabu. Vyo mtu dhahano kibogoyo. Vita hiki no. Wana fikiria Yohana alipolepelekewa si alikufa kabla kukatwa kichwa. Kwa sababu hajui kama ni yeye hata yeye. Njia alitengeneza kila kitu na akambatiza. Kwanza alimbatiza na akasema akikuja angalia mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia, na bado hakuelewa. Ona leo hali adu hao natwaria matekuelewa. Hoya Ngai ugie na roho waguo thiini wa ritwa ria Jesu. Ndugagikane ningi ta Johana. In fact ti wega wika ta Johana. Ni wora uga ati one igatume ka Ngai no mubatithie na kwanza ukarega ni ndiagirire we ubatithie kagwa ijitikiria twambe tuhingi ucoke utumane ugie na nganja shida. Tia ikwadiria mundu ucio ari muhingicanu aya nao mukumerate aria makuhana ta uguo ni mashida. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuomba roho wa ufunuo. Amen. Na pia kusoma maandiko na kujua, maana utaweza kujua your destiny killer or your destiny helper. Bwana asifiwe. Maana John aliandaliwa na Mungu, he was programmed. Alimshinda na miezi sita Yesu. Alikuwa mkubwa kwa miezi sita. Kwa hivyo walikuwa lika moja. Agwishia Ngai neo ni hii siata kwa beria kuhura birori. Gwishia nekio ekiri ogwe. No mahure birori buwatha. Kanati guoni. Walika niofiri kaga. Magyalera ilo hamu weli. Mahure birori no ugea dote kiri ole ugejira. Hei. Bwana tusaidie. John akawa destiny helper wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Yesu alipokuwa anahubiri, wanafunzi wake walikuwa na shaka pia. Wakamuuliza alipokuwa anaambia vile atakuwa na vile mwisho itakuwa, akawauliza, "Na Bwana tuambie, ni kwa nini wala walimu wa Torati wanasema Elijah atarudi?" Kasema Elijah ndio, hiyo ni kweli. Elijah lazima arudi na amesharudi, lakini hawakujua. Maana ukitaka kujua ndiye Yohana Mbatizaji. Si amewachanganya kabisa. Kwa hivyo neno la Mungu usipolifuata ndugu na dada, itakukonfuse mpaka uende kwa kuzimu. Bwana tusaidie. Ni lazima ulijue ili uweze kufahamu. Bwana asifiwe. Si unajua hata Yesu aliwachanganya wanafunzi? Hata wanafunzi unajua wakati Yesu alishikwa pale shamba la zamani. Sio ya kwamba hao walikuwa hawajui. In fact hata wakati alisikia ati makanga wanakuja na askari na nini, wanafunzi hawakuwa na shida. Ikiwa anafufua wafu na mapepo inamuonaga inatetemeka, hawa ni kitu gani? Amen. Number 2, wameshajua yeye ni Masihi, ni Kristo, na anakuja kwa sababu ufalme wake ni wa milele na milele. Hawa Warumi wataona, the Romans. Kwa hivyo hata wakati alishikwa na wakaona ameshikwa, wakaanza kushikwa na shaka, yani kwani huyu ni Kristo na ameshikwa? Mfalme wetu tena ameshikwa? Walikuwa na shida. Kwa hivyo ndugu na dada, mimi najua hata wewe unaweza kuwa confused, lakini usikubali ya confuser to confuse you. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo neno hili, kukua na utajiri wa neno la Mungu ndani yako, itakuwezesha kuwa connected. Bwana asifiwe. Na utaweza kujua destiny helper wako na destiny killer. Don't associate with the destiny killer. Na usifikiri atatoka nje, ako ndani, stay within. Amen. Bwana asifiwe. Nilisikiliza ushuhuda mmoja ulitolewa na msichana mmoja. Baba yake alikuwa bishop na walikuwa na kanisa, na ilikuwa ni kanisa la kutabiri. Na hiyo ndio sababu mimi husema watu wanaotabiri lazima mjihadhari, sababu hiyo kipawa yaweza kukupeleka jehanamu moja kwa moja. Sasa nilikuwa nasikia anasema walilelewa vizuri, wakakaa kwa nyumba ya kukodi, wakapata mshinyi, wakajenga na wakakaa maisha mazuri, lakini kwa sababu ya manabii wa wengi kukakuwa na prophetess. Prophetess si mnajua ni nani? Ni nani?
ni nabii mwanamke na alikuwa bwana yake ni pastor. Kwa hiyo dhehebu tu. Na kwa sababu wakati wa kwanza alitabiri katendeka, sasa wakanya nabii. Sasa aliendelea mpaka akatabiri, akasema bishop huyo mke uliye naye si mke wako wa ndoa. Hajulikani heaven. Sakarama kantabira kalia. Bishop akanyenyekea. Ikaenda hivyo. Ya, akatabiri akasema roho anasema mtumishi wa Mungu hawezi kaa mbali na madhabahu. Bishop, roho amesema. Akatolewa mahali walikuwa nakaa, akapewa servant quarter. Akaendelea akasema roho amekataa servant quarter. Line. Si historia iko. Na nitakwambia pale utaipata. Iko size na trend. Akatolewa kwa servant quarter. Akasema bishop, roho amesema huyu pastor bwana wangu atafutiwe mke. Mimi niko kwa darasa hiyo ingine, another level. Bwana yake na ni pastor akanyenyekea, atafutiwe mke mwingine. Na wako na watoto tano. Akaendelea akaambia bishop, roho amesema huyu bibi yako ameingia kwa devil worshipper, atamaliza familia yako yote, aende kwa servant quarter. Pole pole tu, pole pole. Na bibi alikuwa mjamzito, na huyu bishop ana watoto 12. Sasa mbuke ni mjamzito wa mtoto wa mwisho. Yeah. Mara ya mwisho roho akasema bishop huyu ndio mke wako. Na kwa sababu ni ya kiroho, kile kiko kita gori kiroho, kile kiroho kitu kanu. Bwana tusaidie sana. Hata sio mtaka kitu, hiyo ni mharibifu. Amen. Ukiwa connected hauwezi kukosea kujua a destiny helper, a destiny killer. Bwana asifiwe. Esther alikuwa msichana na alilelewa na mjomba wake, na akakua wakiwa pia watumwa. Na ile kazi kubwa ikayo mjomba wake alifanya ilikuwa ya gatekeeper. Kwa hivyo kwa mfalme walikuwa wanaona kwa macho. Bwana asifiwe. Lakini huyu Mordekai, mfalme hakujua he was the destiny helper, kwa sababu alikuwa ameplaniwa assassination na yule gatekeeper, yule ambaye hangefaa. Hata kama angepita ndani angepigwa risasi, ndiye aliyetoa siri. Bwana asifiwe. Wale ambao ni destiny helpers hauwezi kujua, lazima tuweze kuwa connected. Bwana asifiwe. Kwa sababu unless you are connected, restoration yako ina kasoro. Hallelujah. Na ikiwa utakuwa connected, you will be restored to God, na utajua ni nani mnaandamana na yeye. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Mordekai akaweza kumuokoa mfalme. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Destiny helper wako ako hapo, hauoni kama yani kitu. Ako hapo karibu na wewe. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Ni vizuri kuomba Bwana, umwambie Mungu na kuomba, nisaidie nijue na nifahamu ni nani destiny helper wangu, na unisaidie mimi pia kujua kama umenichagua, umeniprogram niwe destiny helper wa mtu. Kwa sababu sio tu ukae ukue destiny helper waletwe, kwani wewe huwezi kuwa destiny helper? Bwana asifiwe. Ni vizuri kuomba Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Aaron alikuwa destiny helper wa Musa. Amen. Lakini yule alikuwa destiny helper wake mzuri ni yule mke aliyeoa Mumoabi. Alikuwa Mumoabi ya. Bwana asifiwe. Maana kuna wakati Mungu alikasirika, Musa na vijana wawili hawajatahiriwa, Mungu akakasirika.
yule mke wake aliitwa Zipora, akachukua jiwe akakata kingozi ya tohara ya kijana yake, akairusha na damu na akanena, akasema umekuwa mume wangu kwa agano ya damu. Mungu akaurudisha upanga. Jina la Bwana lisifiwe. Musa alijua ana mke, hakujua huyu mke wake was the destiny helper, maana yangeangamia. Jina la Bwana lisifiwe. Mke wako aweza kuwa your destiny helper. Yule unaona tu ni mke, bwana yako aweza kuwa your destiny helper. Yule tu unaona ni bwana. Bwana asifiwe. Ni vizuri kujua destiny helpers. Tutaenda tujue characters. Tutajifunza characters za destiny helpers. Bwana asifiwe. Watu wengi wamepoteza destiny helpers wao. Amen. Watu wengi wamepoteza destiny helpers wao. Kwa nini? Kwa sababu attitude, ignorance, pride. Mambo haya ni baadhi ya mambo ambayo yanafanya destiny helpers kutoka. Amen. Tujiulize swali. Mimi si mwanasiasa sana, lakini masikio na kuona huwa ninasikia na kuona. Tuulizane. Kama Ruto na Uhuru hawangeshikana mwanzo kabisa, wangeweza? Tuseme tu ukweli. So hakuna mtu ambaye alikuwa popular kuliko mwingine, si ndio? Kwa hivyo kila mmoja anafaa kujivunia ushirikiano wao, si ndio? Now, shida ni moja hii. Sasa hivi kuna mmoja, kwa sababu amekula kabisa, ameshiba, na gadi zote yeye ndiye anafanya nini? Anaanza kuondokea. Anaanza kudharau. Anaanza kuinukia. Jina la Bwana lisifiwe. Kama angekuwa anatafuta tamu ingine, anaweza kupata? Hawezi pata. Kwa sababu gani? The only destiny helper ambaye alimwezesha kufika pale ni huyu anaita mwizi Ruto, ni yeye alimwezesha kufika pale. Unadharau. Bwana asifiwe. Kwa sababu umeshafika. Kiura kero hiyo kiuga nikioke kate. Na nipoza Mswahili anasema usimtukane mkunga wakati uzazi ngalipo. Bwana asifiwe. Kama sio Uhuru, si yako na watoto? Ya, kama sio wewe, basi watoto wako. Kama si mimi, kuna watoto kizazi changu. Amen. Tusione hapa, lakini ye mbele. Bwana asifiwe. Waweza kuua na kuharibu your destiny helper kwa sababu ya kuto ya kuwa na kiburi. Bwana asifiwe. Ni vizuri tuangalie, kwa sababu ikiwa Mungu amemuandaa, Biblia inasema ni Mungu hu program, ni Mungu hu amemuinua. Jina la Bwana lisifiwe. Na pia wanyama, Balaam alikuwa nabii, although nabii aliyechunguza mambo kutoka kwa ndege, alikuwa na environment. Jina la Bwana lisifiwe. Nataka uangalie nabii na punda vizuri, tujihadhari watu wa Mungu. Nabii hamwezi malizia na punda. Umekalia punda, unaenda umebeba silaha zote, ya kulaani, ya kubariki, ya kuangusha, ya kuinua, na unajua umeambiwa ile kitu utataka hata kama ni nusu ya ufalme wangu nakupatia, lakini ukuje unilaanie hawa watu. Akawa kipofu. Kwa sababu gani? Nini limfanya awe kipofu? Kwa sababu aliahidiwa. Kile unaahidiwa, kile unatazamia, inaweza kukufanya kuwa kipofu, ukose kuona your destiny helper. Bwana asifiwe. Lakini punda na ni mnyama, akaona malaika na upanga, damu ikaanza kukimbia, akaanza kurudi kando ya barabara na kulikuwa na ukuta. Maana malaika alikuja mahali hawezi enda upande wa kulia wala kushoto. Bwana alijua ni punda imembeba, hakuwa amejua kumbe punda aweza kuwa destiny helper. Bwana asifiwe. Akainyorosha kiboko mpaka akaiongelesha. Ukiwa
umeharibu your destiny helper, hawezi kujua, hata utaiongelesha na utaitusi. Bwana atusaidie sana. Punda akamwambia Balaam, miaka yote nimekubeba na utiivu, sija kukosea, kwa nini umepiga mara tatu? Naye akaiambia, ni kwa sababu umekuwa na musanithrurangaitheruihunyukumunaweduchuiwe. Yani vio ilia vio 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 kwa alia mafio le namanamanama mudu nomo ithe ti umebara nyamu iyo ihenya ucoketa na kuri ukumite twarie vio ekei twaragie vio ndwi maundu mamwe ni twagirire kucimba vio ingikwariria ndigiri na ndi yaria na uturite nayo ukwambiria kumira ni itheru ihunyuku mwariganite nayo hi itheru ringiririku ithe ti ucomoke ucoketa na kuri ukumite umite haro kana murenda guthondeka no ni ngicomoka thii. No, we can't wait on again our food at the neither Rani Gayhuno. Yanni Bunda Jamani. In fact, at a bar, at a video and a Samaran in a B meaning a shaka. Nabi Dio Kosababu ya Kiburi Kiburi Kirim Kataza Kuona Maraika Akanza Kupiga Punda Inamukataza Ede Haraka Cafewe Yoki to Kikubwa. Bwana asifiwe. Hiyo kitu kikubwa ninailinganisha na fame. Unapotaka fame, yani ujulikane, who are you? Mimi ni nani? Je, mnajua mimi ni nani? I am the president. Uhuru alifanya hivyo. Alifanya hivyo na alijikosea. Alisema ndiye ana control. Ni kweli, kini jua umepewa binguni. Na hiyo ndiyo downfall yake na familia yake. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe. Balaam akaanza kujibishana na nini? Sasa angalia, nabii na punda. Kwa sababu ya kiburi, Mungu akampofusha ili asiweze kuona. Jina la Bwana lisifiwe. Baada ya kuongea na punda, ndio akaona malaika. Malaika akamwambia, kama sio huyo punda wako, kama sio, oh haleluya, hadi alisema kama sio, yeah, jua hatima yako na destiny yako, usiharibu kwa sababu ya upusi, ya kiburi, ya kujigamba, ya majivuno, ya hisia zako. Uwe mnyenyekevu, omba Mungu uwe connected ili uweze kutambua who are your destiny helpers in Jesus name. Amen. Hallelujah. Kwa sababu Mungu ametuandalia kila kitu, alikuumba na akakuprogram. Hallelujah. Na ndipoza huwa napenda sana kitabu cha Efeso. Wa Efeso 2 aya 10 inasema sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Tumeumbwa ndani ya Yesu Kristo kufanya matendo ambayo aliumbwa kabla ya dunia. Haleluya. Wale walimwaga maji hapa. Hii ilikuwa imetengenezwa utamwaga. Tika utotu kuona tahari udu munene wikite. Iraga ithengio ni kuhuthira. Amen. Tondo nikio eka ithe twagwita mai na no mai tu. Na pipe ilipangiwa. Haleluya. Na waga kuita no meguitwo. Ono rio le hile gete na shokia. Na nwa gucokio no muthi. Ti ate tondo ndauga ni gigutigoro hau. Ucio huraga na woka karehe. Kwa bangito ni ukahura gete kiu no rehe. Na nigiga ikarwo ni mundu tarama kana okire athiete tu. Ndio ndungitumakia ate tondo ni uhurire acha. Ilikuwa tumepangiwa kabla ya mizingi ya ulimwengu kuwekwa. Bwana asifiwe. Mungu anaambia Jeremiah, nilikufanya mfalme, nilikufanya nabii kabla haujaumbika. Leo ndio shida ya kinyama mwa oda asialito. Maana kama ni kabla sijaumbika tumbo ya mama yangu, si kumaanisha hakuwa ameolewa? Hata nyanya yake. Na Mungu alijua leo nitakuwa hapa nikisema vile ninasema. Amen. Bwana tusaidie kujua na kufahamu na kutambua ya kwamba hatuishi sisi wenyewe, lakini tulipangiwa. Bwana asifiwe. Na Mungu alijua hatuwezi bila kuwa na hawa. Upande wa kushoto, destiny killers. Upande wa kulia, destiny helpers. Ni wewe sasa kujua who are the destiny helpers na destiny killers. Na ndiposa wakati unachagua marafiki saa zingine, omba, mwambie tu Mungu, Mungu nisaidie niweze kujua huyu rafiki
ni rafiki wa aina gani. Jina la Bwana lisifiwe. Nilisikiliza Magufuli akiongea. Alikuwa nakumbuka akiwa minister wa barabara. Aliwekewa sumu na maminista wengine. Kwa sababu gani? Alisifiwa. Na wewe washoke kusifu. Ndikagekirwa kanyama. Na huko goti, huko goti. Hapa hakuna. Anasema tu alisifiwa na Mkapa. Sasa wakikula wamesheka yana fikiria yeye ameinuliwa. Eh, wakamwekea kitu. Sema asante Mungu kwa sababu niliokoa, lakini bado alienda tu. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Ni vizuri tuwe waangalifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe tulisema waweza kuwa adui wa hatima yako. Bwana asifiwe sana. You don't know how to praise value to people. You end up losing your destiny helpers. Putting value to others. Kuweka value kwa wengine. Unaona, siasa ni mbaya sana. Sasa hivi nchi yetu ina msukosuko. Na ile kitu imeleta ni sababu tulipokuwa tukijenga hii nyumba, tulijenga kwa humility na kusaidiana. Lakini sasa kwa sababu mimi nimekalia ile kiti kubwa, ninaangalia yule msaidizi wangu, hata sitaki apite afike pale. By the way, mimi nikiulizwa Kenya ni nani si mwizi, nitasema hakuna. Nataka uniambie kwa viongozi wote ni nani si mwizi. Tuseme ukweli, semezane ukweli, najua mnaogopa serikali. Nani asiye mwizi? Nani hajapora for nchi yetu ya Kenya? Sini kama ile nugu inaambia ile ingine imechupuka na huku nyuma na yeye pia imechumbuka. Sini hiyo serikali yetu. Si wanabadilishaga kofia mara wanaweka inaangalia nyuma, kando na mbele. Yeah, wako hivyo. Wanajua. Amen. Bwana asifiwe. Ona mwakira akiri ogwo rimule akira nigetha mutweke athingu kungira. Hatire ogwo niguo kuhana. It is not good. Udivalue watu wale wengine, pengine unawaonyesha unafanya ni they are inferior, la kumbe ni wao destiny yako. Amen. Yule mtu ambao unaona si kitu. Niliangalia, mimi huangalia vitu mingi sana inajifunza. Ni nchi za ngambo. Kuna ni bega. Amekaa karibu na mahali wanaweka dustbin. Na unajua watu wanakuaga tu aina mingi. Watu ni wa aina mingi, yani nataka kusema watu ni aina mingi. Sasa huyo bega mahali amekaa ni kwa dustbin. Naye wapitaji, unajua simu zimeharibu watu siku hizi. Kila pahali hata kwa barabara ni simu, si ndio? Zamani ilikuwa ni nyimbo. Na hizi kama Mwangi anaweka hivi. Unaona mtu anayejia tu peke yake. Hata unapiga honi haondoki, amejaa. Si ndio ilikuwa hivyo? Eh? Walkman. Eh, ilikuwa inaitwa Walkman, nimeambiwa. Sasa ni kuchat na kubrowse, si ndio? Sasa mama akakuja na akakuta hiyo bega, akamuomba na akamwangalia vibaya sana. Kisha ako na karatasi na alishaweka pochi yake ndani. Akifika kwa dustbin atoe pochi, awache takataka. Sasa alikuja kwa sababu tamu umejaa wa kuchat, akaweka yote. Badala ya ianguke ndani, ikaanguka chini. Na kwa sababu kulikuwa na mabaki, yule bega akaangalia kama kuna kitu, akakuta kuna mabaki na kuna pochi. Kachukua pochi akaweka vizuri hapa na akakula mabaki. Yule akaenda kabisa, alafu akakumbuka hana pochi, akarudi. Si alimwangalia vibaya kwa sababu alimuomba. Akamkuta amekaa hapo. Akaanza sasa kuchokora kwa pipa. Naye yule bega akamwambia unata